Rais, tafadhali ningekuuliza, hatuna shida na wewe. Kuja tu kwa upole kiasi. Sisi hatuna shida. Ulitotoa kwa viti, makamu wako ukamtoa kwa kiti, ukapea mamlaka yake watu wengine. Sisi hatuja complain. Sasa ni wewe rais. Tafadhali usikuje tena kutuongelesha na kukasirika. Already tumekasirishwa na bei ya bidhaa kwenda juu. Tumekasirishwa na fertilizer kuwa juu. Tumekasirishwa na mafuta kuwa juu. Rais, tafadhali kuja polepole. Na ningetaka Wakenya wajue. Wakenya wangejua ile madharau hii serikali imeonyesha deputy president. Ingine hatuongeangi kwa sababu hatuna maana ya kuongea. Ofisi zote za serikali hata ya DC Murang'a, chai ni serikali inanunua, gari yake mafuta inawekwa na serikali. Rais, ningetaka aeleze Wakenya ukweli. Badala, even after taking the job and responsibilities of the deputy president William Ruto and apportioning the same to other officers, he went ahead. Deputy President of Kenya, when he travels even on official duties, he pays for his own tickets. When he is traveling around Kenya, even on official duties, he fuels his cars. Hiyo ni kitu watu hawajui. Chai ile watu wanakunywa kwa deputy president, ofisi ya serikali. Ile anapea hata diplomats wameenda kufanya kazi. Ile anapea governors wakienda IBEC, ile mkutano ya kiserikali, ananunua na pesa yake ya mfuko. Rais amedhulumu makamu yake, amechukua hata kitu kidogo kama chai ya deputy president. Unachukua chai ni nini sasa? Mafuta ya gari unachukua na tena unakuja kulalamika. Unalalamika na kazi ushamuondolea, utafanya nini? Akikupigia simu huchukui, akikuja kukusalimia humsalimii, atakwambia aje ile maneno anafaa kueleze. Rais, tafadhali tunakuheshimu, lakini hatuna shida. Usikuje sana kama umekasirika. Tueleze kwa upole. Wewe time yako ikifika enda, na ukienda mimi nataka nikuhakikishie serikali ya hasura haitadhulumu wewe. Hatutaangalia vile ulitudharau.